pasti wiki jari gunakan daku ini kan. Cool. Next. We're not coordinated. Siwezi sema anapinga. Sijui msimamo yake, lakini vile nimesoma na vile nasikia kwa redio ni kama anasema hakuna la. Lakini hiyo la yake mara anasema la, mara dio iko na itirafu kidogo. Kwa sababu napaswa ukisema la useme la kwa sababu hii na hii. Lakini wale wanasema IBC atukubaliani nayo. Political parties ikichagua. Ule polisi kuchaguliwa na rais atutaki. Ule Chief Justice of Busman achaguliwe hapo tunakataa. Na hiyo maneno imebadilishwa kwa hii sasa katiba. Tena wamekataa. Sasa wamegeuza, wanataka mambo mengine. Kwa hivyo kuna vile wanasema la ndio. Imekuwa siso. La ndio. Kwa hivyo mimi vile ningesema tungoe nanga tuende mbele. Na kuna kitu imenifurahisha, hii maneno ya kutoka pesa kutoka mashinani, ikuja mashinani, badala ya asilimia 15 itakuwa asilimia 35, na hiyo itaongeza pesa mashinani. Na vile vile nasikia hapa tukua Kiatu County, hapa ni Gatundu South Constituency, nasikia tutaongezea nini MPs kadhaa. Na hiyo pia naonyesha kuna hii pesa CDF bado itatirika mpaka hapa mashinani kwetu. Nakuja kuipitisha tujue, tuunge Uhuru mkono tuweze kupitisha hii kitu inaitwa katiba, angalau kesho yake tukuje kupata, yani tuwe na future mzuri, maisha mzuri yani ya kesho, na sio sisi wenyewe, our future generation yenye inakuja, watu wakawa wakijijua na wakijielewa tena zaidi. Mimi chenye imenifurahisha nayo sababu naelewa demokrasia inasema namna gani. Hiyo ndio sababu yenye imenifanya nikaipitisha. Hata referendum ikikuja nitakuwa wa kwanza, nimesaini nikiwa mtu wa pili. Moses Kuria ni mujumbe wako huko na sagurito ni andu ayothe. Na ndio mrugamo wako wa BBI. Oko waiga no. Na ndio hena andu maraiga no.
no athikiriria no ya oti nginyaniru nitamaraiga no ya na yes todu maraiga he andu hatari hega he no horo wa IBC he no horo gwa horithi horo si ni gwa sejio yugio kaigwa rusu magaruro horo cio ukaigwa mega ili si nisige kiroka firifiri ka ubari nigire kiro makaiga ikarura makaiga tuikirire roiko e kiro roiko nigi makaiga tuikirire haria koguo ri he andu maroka makora na ha he andu marahenia andu aria ngi na kuna kitu imenifurahisha hii maneno ya kutoka pesa kutoka kwa mashinani ikuja mashinani badala ya asilimia 15 itakuwa asilimia 35 na hiyo itaongeza pesa mashinani na vile vile nasikia hapa tukua Kiatu County hapa ni Gatundu South Constituency nasikia tutaongezewa wajua nini MPs kadhaa na hiyo pia naonyesha kuna hii pesa CDF bado itatirika mpaka hapa mashinani kwetu nakuja kuipitisha tujue tuunge uhuru mkono tuweze kupitisha hii kitu inaitwa katiba angalau kesho yake tukuje kupata yani tuwe na future mzuri maisha mzuri yani ya kesho na sio sisi wenyewe our future generation yenye inakuja watu wakawa wakijijua na wakijielewa tena zaidi mimi chenye imenifurahisha nayo sababu naelewa demokrasia inasema namna gani hiyo ndio sababu yenye imenifanya nikaipitisha hata referendum ikikuja nitakuwa wa kwanza nimesaini nikiwa mtu wa pili na leo ndio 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 Niwa note hebo shego ka county hada hiyo ya 15% junior ya 35% ndio wana kwa kwa tawala kwa Kiambu county na Gatundu South Constituency ni ndio wa Kiambu other county de kwa gero abu gena kanona na ndio ugo ni kwa ndio basha ni kwa kwa mashinani huko kwa ndio pia kwa na basha kwa sio CDF na wakati tumbali tumbia bima viki kwa hii timera na hii mashirika tokeo hapa bima viki kwa buga na matia dereo ni kwa watu timu ndoa wa aibu wa neno itu kwa kona ndoa matoa tika na wakoja na kidogo mugi hoya aibu au mugi dio aye hari hari eti kwa kusema na nyamu na tuto tuki nyamu na niga na uhuru wa kiumari atigia dumo kwa ino mera ona mama kwenye na makona rosiro dokumenti yoyo na dumo mama yetu kwa kutoa karana wako yani vina ori nimbodi to maige naige matiko makimenya kuligana maya to tukigerera asa youth yuri nyigire ko akimenya maudu maya to maige to tukigerera ku bara isi yona buza ge buza no ni bare mu to ijuru muno na nike hu areda awe to tiga ato tiga mo ko ineme ko eto kiya nyamu vide faranda mu no ginya to ge me to ke to be to rwe katiba to ne ka to ko na rosi rwega to ko to na kedu to ficha ni ficha fambo ikore ega ni ile ya na ndu makoma kimya kedu wetu demokrasia inwa gati